Nikiweza kuvuta gamu kichwa inaniuma. Nikikaa siku mbili, siku moja hata kichwa inaanza kuuma. Hata haifiki siku moja. Siku moja haifiki. Hata haifiki siku moja, itasiku tu hata tumbo inaanza kusema tu hata kiu tu inaanza kukujia tu. Hata ujui kiu inakukujia, unasikia tu hata unaenda tukamvuta ni chome yako, mvutishie yako. Anakope yako unavuta yako kidogo, unaenda yako unasaka pia yake. Wewe pia utamvutishia yako. Ni kwetu tu nikibabia hata shule tu wenye yoyote tu wenye watanipeleka. Bora nisome, bora ni kwetu mkubwa, nipate pesa yangu. Hata niweze saidia tu hata mtu mwenye nilikuwa na yeye hata kama street. Mimi naitwa Abu. Kwetu ni kibabi. Nataka tu hata nikisoma tu nitakuwa vizuri. Anakujanga tu hapa kila siku kutusaidia. Tunakula, tunaomba Mungu ametusaidia, tunakula. Naishi, tunalala vizuri. Wako vizuri, Mungu awabariki, na walete kila siku hata waishi vizuri. Sama, unatamani sana kurudi shule. Umefunga kwa class 2. Pia kwa maji ama nini? Class 2. Umekuwa kwa siku ya ngapi? Nilikuja itown, nilikuwa kitamba hata. Nilikuja itown, nilikuwa hawa tu, nilikuwa na nileanga hawa. Hata mapikipiki. Nyama gani hapo? Nilikuja itown, nilikuwa, hata hii mwezi ya Christmas imeisha nilikuja kitamba. Bado niko town. Big man. Shule kwa nini hata toka leo? Da gani sasa? Toka leo. Angalia hapo. Tuzle. Shule. Mungu asamanga wapi leo? Kwetu ni kibabi. Shule ya kibabi. Kwetu ni kibabi uka hivyo lakini nasamanga pia na shule ya kibabi. Kwa hini kibabi shule ya kibabi? Si kwetu ni kibabi. Kwa bume yetu. Na kwa nini kwa street na kwa shule? Eh? Kwa nini kwa street na kwa shule? Kwa ndoroga tu. Ndoroga? Nilitoroka na pesa ya mamangu. Nilikuwa ngumu kurudi hao. Mamangu mwajai patana na ya jana. Ninuwai kutana, akanaambia tu nirudi nyumbani. Na utamini same, kakata. Kusa, kama utamizuwe ugu straight. Kama za street ni ngumu kwa hivyo. Street ni poa hana kulinganisha na nyumbani. Home. Home na upoa. Asema hiyo wanasema mwaza ya street kwa hivyo. Lakini mtu akitaka ndo anarudi, lakini kama mtu amekatalia taona hawezi yani. Naomba kwa nini mtu anakatalia taona? Kuna ni poa sana kwa taona. Ana na sasa. Sasa nikienda nyumbani na hiki hiki ile sasa aje. Hapo leo ndoonekana yako leo bwana. Sasa hii ino imeniingia sasa na siwezi acha kwa leta ni. Sasa ndio nafanyanga siwezi enda funda. Watu watatu ni hapa juu ni karibu. Hata nilienda kwa matangazo yangu na babangu. Sasa wewe unakwenda kuacha sasa hivi. Aha, mtu kama amezoea igamu hezi aja. Aha, watu wangina mvuta sana paka mtu hezi aja gamu. Eh, paka gamu dako huku. Walalalalala. Nakonyea kabisa mba. Kiacha, sali unaache unasikia aja. Mta nasikia vibaya, hata nasema tu amimisi tu alikona kiu ya kufuta. Mwini nauma makichu ya nauma. Ani? Siwe namuleta tu paka nenda tu anatafuta sasa pesa ya kuvuta kwa. Kale mnika anaita apande kwa njia. Unajua atamsimamisha. Abu. Kuna mtu akitafuta kuna nini kuna hospitali yenye anaanza kuanza kutibu. Kuna pasta wetu anatu kuna hospitali na kwangu ya pasta wetu ana ugonjikanga anatupelekanga anatutibu. Anatuanga pasta mkolo. Wapi huko? Anashingi tu hapo kandue. Anaambia kuja anasema atafutia dawa. Ande plate. Ana hata anatukata zangu gamu lakini watu wasikinge. Sasa gamu kama imeingilia kwa mtu haizi sikia tu aache gamu. Acha mtu anafuta tu gamu.
Mimi natoka Kimilili. Wewe wakandunyo unajua kurap? Ni mimi nilifanya nilitoroka nyumbani. Nilifanya makosa. Walikuja kwa wakanitafuta huku kandu, nikaenda nyumbani tena nikarudi. Nilikuwa nimezoea huku hivi. Gam. Kichwa inaniuma. Nikiweza kuvuta gam kichwa inaniuma. Nasikia kichwa, maumivu ya kichwa. Nikikaa siku mbili, siku moja hata kichwa inaanza kuuma. Hata ifiki siku moja, itasikia tu hata tumbo inaanza kusema tu, hata kiu tu inaanza kukujia tu. Hata ujui kiu na kukujia, unasikia tu hata unaenda tu kwa mtu, nichome yako, mfutishe yako. Anakope yako, unafuta yako kidogo, unaenda yako, unasaka pia yake, wewe pia utamfutishe yako. Ye pia kivute, pia atakusaidia pia uvute. Sasa ukipata njia ya kuacha gamu, mimi nimezoea huku hivi, siwezi nikarudi nyumbani. Huku hivi ni gamu. Inafanya uwezi rudi au? Nasinakwambia ukipata mtu akusaidia kuacha gamu, akutafutie dawa. Unajua kuna kuwa na dawa ya kuacha gamu. Naacha akinunulia naacha. Urudi au? Shule narudi lakini nyumbani sirudi. Huko nyumbani ndaibika, nilifanya makosa kubwa. Mimi niliiba simu. Simu kubwa. Hiyo simu nilienda na town na mtu fulani, nikasema nimeokota, na mtu fulani akasema ati ni yake. Asa, mimi nikaacha. Mama watu wengine wakakuja wakaanza kusema ati eka pattern kama ni yako. Na wangu. Akashinda kuweka pattern na akampiga, akamuumiza, akasema simu sio yake. Asa akasema, njoo bwana. Umegao simu, mwenye atapatikana ni yake atachukua. Karana no ina na ileza, bwana kanja kuti hivi. Karana. Ulomo rumesha kile no reo. Wewe jani ndika, bora sana. Bwana kapora kile. Kama hivyo huko na yeye, huko sema ni yeye. Tena kama mmetusaidia hivi chakula, tena mmetusaidia kwa next time manguo na chakula tena. Watu wa Street Boy. Hata mtu akiomba aende shule wanaweza mpeleka tu, bora asome. Hata akuwe pia mtu mkubwa asaidie kwa watu pia. Ni kwetu tu nikibabia, hata shule tu yoyote tu yenye watanipeleka. Bora nisome, bora nikuwe tu mkubwa, nipate pesa yangu. Hata niweze saidia tu hata mtu mwenye nilikuwa na yeye, hata kama street. Wewe ndio utabaki kwa shule? Na class 2.